Kovinaro NBC Premier League Young Africans. Karima Mieto ka pasi ya kupenyeza kwa Farid Musa Malik. Farid ya kampira moja mzuri. Mukoko! He is back! Amerejea Tete Mukoko Tonombe. Lakini si tu kwamba amerejea kikosini. Amerejea na makali yake na wananchi wanafurahi. Furaha huwa inafunika kila kitu. Angalia pasi yenye akili kutoka kwa Farid Musa Malik. Umaliziaji wa viwango kutoka kwa Tete Mukoko Tonombe. Ruvu shooting. Ni kama mtu mwenye kipara cha wembe ambaye anagongwa konsi kwa kucha. Mukoko Tonombe akifanya kazi nzuri sana ya kuwapa goli la tatu Yanga.